to a YouTube channel at Papa Simiyu, and today I have different stories and nimekuwa nikienda juu kwa mtandao nikapata story yenyewe imenishika sana. Msichana ambaye anaitwa Judith Kawera ambaye yuko karibu kuingia kwenye studio hapa, tutakuwa na hiyo story. It's a very sad story. She started very well here in Kenya, but she landed in Saudi Arabia, and today she's in tearful. It's a very tearful story. So don't forget to subscribe, and don't forget to share to your friends and even to like. And also Facebook, you'll find me at Papa Simiyu, and you'll be blessed. So not more than 30 seconds, she will be in the studio, and we will be viewing her story. Na usikose kufuatilia mpaka mwisho, maana it's a sad story na ni story ambayo utashangaa. Yeah, karibu sana. Okay, asante. Karibu sana Kawera. Thank you. Yeah, habari ya mwaka huu mpya? Na mwaka umekuwa aje, umekuendea aje? Nimekuwa mzuri sana. Ya umekuwa vizuri sana. Nimekuwa mzuri sana. Yeah, nashukuru sana. Yes, nashukuru Mungu sana. Karibu sana kwa hii studio zetu. Hey, mimi ningependa tu kukushare watu wanakuwa wamekuwa kwa mtandao kila wakati ukitrend kwa sababu ya story yako. And it's a very sad story. And today I want you to share with some guys who are watching us down there, down the line. Na utaona kwamba it will be good. So, mimi nataka uniambie, wewe ulizaliwa wapi mara ya kwanza? Okay, mimi naitwa Jude Kawera. Yes. Na nimetoka hizo saindi za Meru. Nataka Meru. Hapa Kitembeni. Kitembeni, na huko ndiko nilizaliwa. Endelea kidogo kutupea uhondo. Nilipozaliwa, nilizaliwa na mama yangu na baba yangu. Nikasoma shule ya upili, ya msingi na ya upili. Nikapita vizuri sana. Nilipomaliza shule, nikiwa form 3. Nikaanza kujiona na watoto na vijana. Na nilikuwa boarding school. So nilikuwa na nafasi nikitoka tena midterm. Kama na boarding nilipata mtoto wangu wako na miaka 9. Sasa nilipomaliza, sasa wazazi wakaniambia sana siwezi kuchunga mtoto na mtoto kwanza mzee mtoto. Na nikaanza kufunga nikaenda Nairobi kwenye nilipatana na madam zine. Na the time that nilipatana na madam zine aliniandika kazi ya nyumba na alikuwa ananilipa 3,000. Nazo hizo 3,000 mama alikuwa analipotea huko nyumbani. Hebu ni kukate kidogo. Unasema kwamba ulikutana na madam Lina na and you were employed as a house girl. That's a very tearful story. And nataka tu utufafanulie kwa ufupi tu kwa sababu ya yule mtu ambaye yuko pale nje anataka kusema.